sipendelezwi, mimi siongwi, sikuli mkate wa kuongwa. Mimi naweza kunywa maji na kutembea barabarani nikiwa maskini, ambaye ni wa haki na ukweli. Amanzo abaki mimi na kiu, ni mwete elevam, Ruto amina kwa azia hai, William Samoei Ruto, tu sea, that will be the president of Kenya. Amanzo ngalbo nisi anduwa mwimu ambie, kama uni mose uloka kubanazia yuti museo anaumekia ba misili mimi ninaandamana na yei na hii jamii pani ninaenda na sita mwache nyuma kuburu utuwe pa u zira ni umuona uyu na agama ni uwa miaziati ayimuyusi ise chana mwikunia mundu kura waibas chotaba nyobo kana mwea aini nyamboya kale ya kwazia na kabo yesu kwazidwa ya asa na ya mwana na ya chau o yesu kale ya ujiu hakuna maombi hiyo maombi ya iwezekani kwa kabo ya kwazidwa ya asa na satani waibu ulikachu mwakiru nye nizemba mkabuwa mkuzanya zembeche kwa uwe kwa mwanda mboya nzeo Nengai President, UDA. Governor, UDA. Senator, Mkwakilisho wa wanawake, Mjumbe, MCA, Namweko, Leka ninja inde, Ino, Namwatu. Mwone, wanangu di hubo nukandangu, laika kukikei kipota kero kutu. Narokota yose asari na weka ndani ya mdomo yenu namna hii. Na mwigatana mwe mtumio kwa Raila. Ninye ina imwene kibina watibili. Ninye imwene kibina watialana. Ninye imwene kibina waria. Ninye ina tindia kuchu kuchu. Na ninye neza ikuliati. Ona kungu kulie. Laina laina mwe. Mwia mwekia ni. Wazie mwe. Mwia ikala. Yesu waka mwisia. Mwenye ina mbebe tu ni mbezu na hile ukiwa nzani. Wako manaki, baki baki ya mwikale, ya mwikale kwe kwani. Kibaki ya mbuka, mtumia kumwa, Yesu wa mwisia, ee tu ni ajina na hile ukiwa nzani. Jui, aleke kwezi uhuru keada. Haya uhuru iwinu kitu. Kama sasa napambana na Ruto, na kiambo uiba, na hila ama nikikino kwenye kwa hino timwe timwe nungu mga yula wetu nandi enda nino yende mokoni mamwe chikili mkii wangai mundu isa ameza kanisani mundu wazeti ya tipoye kwa zisye kutangari mkristo dani na inche naka kanisa kanina kanina mungu Mundo ni zikaiye lae. Gaka sukulu nga nengani. Mundo ni zikia kusia ndoani zaidu usoma. Mutu mea uyu upiku wa daila. Enaitu. Nina tuwa na ke. Baiku laila dambi ya temu ya muda. Mundo ni kesu mungu. Ninaisa ona kimo laipo na kino ngeki woya kiya. Ninaisa aga na muzia kidekata. Nitoboe na nitika toboe. Wala nasema nitoboe na nitisha. Jini kiano, diago ya mudhani onomwe. Ruto ndamwanyo mbata kwa yetu. Eka ito ze mudu kweta Yesu. Eze utu ikana hiti ka mbuge Yesu kwa waye ziyanda. Enye kiamba ni umowa mbuge hati wana Ruto. Kwa ni uyu Yesu ulikuwa ukisema, amepotelea kwa barabara. Kama ni hivyo turuti tumuchukua tena tuandamane na yeye. Na mimi najua mtu anasema Yesu, anasema Mungu, hata Muislamu, hata nani hawezi kumdhuru kupita kiasi maana anaogopa Mungu wake. Kwa huma nyubaki beti ki kibeti ki mwanenga ta women representative aka ni mwana wa mama wanawake wengine wakipata shilingi milioni 2 kuwaletea aki huyo atapata milioni 6 baada mimi niko ndani. Mimi niko ndani.
Munyaka maneno alama alami na zinuleti ya national government. Kiamba kapu na azimu kwa minister. No minister ala wani mkuli hati. Kutariye? Wewe unakesea munyaka bwana. Nikitafuta hii serikali wewe na mke wako sikulikuwa mtafuna maya dhali ya nyuma. Nimi nikuwa naangaika. Unafikiri ni serikali ya mchezo? Ha? Mdamu kumbu kia. Baba ube mbia wali gande niwe nili ya mauma. Waiduti imwe? Maungwala kiamba ui mwika ni manene. Nina Ruto. Tasumbika. Hakuna mtoto ataenda ndani ya shule arudi bila chakula. Bai mwana ukaiba yelo sukulu. Ongozi minina nina munyaka kwanza ende forolo. Iso. Iso nina tembe yesukulu situ. Nendi ya ziana situ itena ni. Sisi ya kiamba ba. Ane masukulu mama sabu. Masukulu mana kenana miungo nana. Waisi kumutana atuali. Ata shule, ata hapa Machakos primary school hapa. Nikualetea mchele na biasi na mafuta ya kula. Maana wao ni watu wa mjini. Kwa ukiamba deka hatu maundweka maundu. Na yuni mbwi suba kwa vila dini yodoka. Nengai, utongui, kwa masaku, ze ujekaon ya masaku. Kwa hindi utimwe? Bila uoga. Hakuna mali yenu itashikwa walioko hapa dhirima na wale wako hapa jimidheu. Hakuna mtu Machakos atatembea bila title deed kwa miaka mitano. Ajui title deed ndio sabiki na sabe amevuma serikali ana mwaziada. Title deed ni dangu na machine si government printed au printed kila kitu manda munenga title deed zijao. Si waniambie, mimi si mlevi, mimi sifuti hata sigara, kichwa yangu ni safi, I'm alert 24/7, na ile ninasema hapa, inanikula kichwa kesho, maana mimi sio mdanganyifu. Kwa uzi nina mkweda ba, sio ndeni itoneka, kila mkweda na umapa, nikamunikula siya hivu. Na nienda hivu, paama Machakos town, watekula ndivu umwe, na mungu maikwata amana mwanza maana nyanya apana mutiowe nda utwika chairman wa Council of Governors in Kenya. Nige ndati kwa agenda ye nina mangaba na langi ukede ina ambio mitu kitia wendi kwenyu kase ukia tika kwa ya Ruto na angendi lika kwa kendi lika deo kuna anga muomu nengi na ninye na ediali kwe kwali ahi apana. Mugamba azia mube kozu wenda ama rungi kana mazada. Na sisi sio watu wa kupembeleza. Tunataka akietu na ni akietu na ni akietu na ni akietu na hakuna kitu ingine tunataka. Nikimaliza niambie Matiani. Matiani waje kuangaisha machifu wetu. Machifu wetu ni watoto wa kina mama na kina baba. Machifu wetu ni wazaliwa wa Ukambani. Wacha kusema waitwe wapange vile wataitishia mzee wa azimio wa kuzimia kura. Mwambie atembee Kenya aombe kura yake. Vile tunaomba yetu. Na kama wewe ni waziri wa ulinzi, katiba yetu inasema kuna waziri anastahili kuingia katika siasa. Na ndio sababu Matiang'i uliteuliwa bila kuchakuliwa. Ukawekewa kidole wewe uwe waziri wa ulinzi. Mimi nakuambia kama unataka siasa, rudisha hiyo kiti ya waziri, faa jacket ya siasa, uje ukutane na kiamba hapa Machakos, ujue namna ya kunyoa panya. Alama hivi kuna na umamo jina kuku. Na umamo, kaundi yetu iwe kaundi ya amani, wea mka upige kura yako, na mengine uwajie yule mtu umepigia kura. Hatutaki mtu anadhuru mwingine. Na nimeona watu wanasema maneno ati wanaandika Ukambani, Kitui na Makueni ni sehemu zinatengemewa kuleta kasheshe baada ya uchaguzi. Sisi rekodi yetu inasema Kitui haijadhuru mtu hata mmoja wakati wa uchaguzi. Makueni haijadhuru mtu hata mmoja. Na hii jamii
kwa kuweka amani inajua kuweka amani. Sisi sio waoga, na kitu naheshimu Mungu aliyetuumba na kusema kiumbe kingine ni kama mimi na ni kama yeye. Kwa hivyo wasitubabaishe. Wanatupa vikaratasi huko, ati hii inaandikwa na watu wa Ruto. Hii Ruto ana haki ya kuandika karatasi ya kutisha mtu. Sisi tuna wananchi. Jeshi letu ni mwananchi. Nguvu yetu ni mwananchi. Waache kututisha, hakuna pahali tunaenda na tubabaiki. Ni ameibuka na nume huu. Kwa nini ameibuka na mazalio yetu? Bali tujundi